Africana Tents and Chairs Limited ni wakodishaji wa mahema maalum kwa mikutano na warsha, maua kwa ajili ya sherehe mbalimbali na mikutano, gari maalum kwa maharusi, mahema kwa ajili ya kuandikisha wali kwa mikutano, mahema maalum kwa mikutano na vikao. Mahema kwa ajili ya harusi, send-offs, sherehe mbalimbali na misiba. Africana Tents and Chairs Limited pia ni mabingwa wa upambaji, kumbi za harusi, send-offs, sehemu za mahu, mikutano na bustani. Africana Tents and Chairs Limited wapo Capri Point, barabara kuelekea Eco Hotel, sanduku la posta 172 Mwanza, au piga simu namba 0754548904 au barua pepe jomakundi@yahoo.com. Africana Tents and Chairs Limited, nyote mnakaribishwa.